Kama kawaida ya entertainment exclusive interview kutokea hapa Global TV ambayo inakujia kila siku, siku leo hii utaipata kwa ufupi kwa sababu nimeifumania hivi sehemu fulani njiani. Nimekutana na mkali mmoja, kabla tujajua jina lake nikukumbushe tu kwa wewe mjanja ambaye unatumia Vodacom, na kama hujawahi kutumia basi huo ndo ujanja wa kutumia mtandao wa Vodacom kupunguza gharama ukijiunga na vifurushi vya Red kwa kubonyeza *149*01 alama ya Red, unachagua Red, mambo yanakuwa vizuri zaidi. Vunja bei ndio unaonipendezesha, na kana Sinza madukani kituoni pamoja na Mbagala za KM Da Live 15, bei ya t-shirt trouser kali 19. Hapa yupo mkali ambaye yeye amekuja na mapinduzi makubwa zaidi katika ulimwengu wa tasnia ya filamu Tanzania na Bongo Movie kwa ujumla, Daud Michael Duma, ambaye alianzia kwenye Siri ya Mtungi. Mambo vipi? Bwana poa sana, kwa fresh. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama nimekubahatisha hivi kwa sababu project zako bwana, mara Kenya, mara huku, mara vipi? Za Kenya zinaendeleaje kwanza au umemaliza tayari kazi? No, kazi hatujamaliza bado, tunaendelea na bado series na luka bado kwenye TV. Na tuna project ya Tanzania pia na project yangu binafsi pia. Nimeonaona hivi same fulani kwamba ni mmoja au miongoni mwa wajumbe, sio ni mabalozi ile kampeni ya Uzalendo Kwanza. Kwanza unahusika vipi pale? Ya kwanza mimi ni mjumbe na nimo kwenye kampeni hiyo kama mdau wa filamu na ni mdau wa nchi yangu vile vile, kwa sababu mimi ni mzalendo. Kwa hiyo miongoni mwa wazalendo sahihi katika nchi, Duma ni mmoja wao, ndio maana akachaguliwa. Yeah. Ambayo kampeni ile lengo lake ni nini? Lengo lake kumsaidia mheshimiwa rais kazi zake na kuweza kusaidia kuwafahamisha wananchi wa Tanzania nini maana uzalendo. Wawe na uchungu na nchi yao, wajivunie nchi yao, tuweze kuzitunza rasilimali zetu kwa umakini zaidi. Endapo mtu akitaka kuharibu rasilimali zetu, miongoni mwa rasilimali ni sheria ya nchi na katiba, lazima tuzifate. Lazima tutaishi vizuri, tutajivunia nchi yetu. Vitu vingi sana vipo, lakini hiyo ni intro tu. Unaizungumziaje Bongo Movie kama kiwanda cha filamu? Ya, kiwanda cha filamu kidogo kimeyumba kidogo, ila kuna watu ambao wanasababisha kiwanda kiyumbe. Ya, wapo. Na ambao ni kina nani? Mmoja wapo ambaye anasababisha kiwanda cha filamu kiyumbe ni Gabo. Ni miongoni mwa virus kwenye industry ya filamu. Kwa nini ninasema virus? Sina chuki naye. Ila point kwa lazima tuangalie kwa mapana. Tukiendelea kuogopana, industry itakuja kufa. Istoshe mimi na watoto, na watu wawili ni baba, nategemea filamu, nategemea sanaa, lakini napoona mtu mmoja anaharibu sanaa, nikinyamaza kimya nitakuwa ni mjinga ambaye sina akili. Kwa nini Gabo? Gabo amepata tuzo karibu ni tatu. Sawa? Istoshe tuzo ya mwisho amepata mwezi wa 12 tarehe 10 EATV Awards. Itutegemea mwaka huu afanye vitu vikubwa sana sana kwenye nchi na serikali na watu wote na makampuni masponsor walitoa support, lakini hajafanya kitu. Hatujaona chochote anachokifanya, hatujaona. Umeelewa vizuri? Sasa inauma kuona mtu ambaye wamemtrust wa Tanzania afanye kitu, kupewa tuzo, maana yake umepewa morali ya kufanya kitu kizuri zaidi. So hatujaona anachokifanya. So huyu si mtu sahihi, huyu ni virus kwenye industry ya filamu. Yaani Gabo ni virus. Popote alipo anajue ni virus. Lazima ajirekebishe, lazima abadilike, afanye vitu vikubwa kwa Watanzania. Watanzania wanahitaji mtu mkubwa ambaye anaweza kujitengeneza kwa mkubwa zaidi. Sawa, msanii hata anapoonekana, kazi zako ufanye kazi kubwa zaidi na zaidi. Teneza connection yako, teneza management, teneza watu ambao wanaweza kukutafutia deal. Teneza tafuta deal kitaifa na kimataifa. Angalia Duma, nafanya project nje ya nchi, mara hapi soma ya tatu. Na project Kenya, naenda Uganda, naenda wapi, Rwanda, nafanya. Gabo hajafanya kitu chochote toka amepewa tuzo. Amepewa tuzo, amefanya movie moja tu amempa tuzo. Ni Safari ya Gwalu tu. Baada hapo tunyoka zingine. Hizi filamu za kwenye mitandao za 15 haziwakizi wa Tanzania. Istoshe wa Tanzania wana kiu na filamu zetu. Kama umekutrust, umekupa tuzo, still wafanyie kazi ambayo itafika mitaani kwa wakati. Iwe series, iwe ni movie ambayo inaingia kwa DVD, inaingia wapi, lakini iwafikie watu mtaani. Hizi vya online hizi za watu wa nje au danganya toto tu, lakini tunataka project ambayo itashtua nchi kweli. Huyu jamaa alipewa tuzo, ameshtua nchi. Yupo tu kalala, ana jipya yeye Mwinyi, atufanyi chochote kwa nchi. Huyu ni virus. Gabo ni virus kwenye industry hii. Amepewa bendera peperushe, lakini peperushi bendera. Amepewa si nyumbani kwake, si chumbani kwake, anaangalia tuzo, akiziangalia kalizika zimeloa vumbi. Why man? Huyu sio mtu sahihi. Gabo ni virus. Yaani unayeongea yote hayo yamenipa swali fulani hivi. Kuna tetesi kwamba wewe na Gabo muongee. Sasa sijui kama hii inachangia katika haya ambayo unayaongea. Na mimi siongea kwa sababu sio mshikaji wangu, sio kama tuongee kwa baya. Kila mtu targeti zake mzee. Umeongea hapa, mimi niko busy mzee.
hapa nyinyi nimetoka kusaini mikataba ya business. Umeelewa? Niko busy sasa, nitakaa na mtu ambaye hata mawazo yake afikiri mbali. Mimi nakaa na watu ambao wafikiri mbali. Umeelewa vizuri? Lazima tukaa, yani urafiki bila benefit hauna maana. Mimi nakaa na watu ambao na mawazo, kina Steve Nyelele, unakaa na kina Dude. Unaona sasa hawa watu kabisa wanafikiria vitu fulani, hata kama wafikiri industry lakini wanainyanyua industry kwa njia nyingine. Still wasanii wabaki kuzungumzia, hata interview hata kwa kuna interview aonekane kwa sababu hana cha kuongea. Hata kuna event kubwa tu amwaliki sababu hivi tamtime hata kutoka mtu akitokea anaonekana kama star, eh, msanii anataka anaweza kurudia suti mara tatu kwenye event kweli? Huyo star tunamhitaji kwa nchi hiyo nini? Kama ameshindwa kuigiza akae pembeni, aseme jamani mimi nimechemka. Endelea na safari mbele, watu endelee. Kuliko tumempa mtu tuzo au watu wana trust, watu wanampenda sana wa Tanzania lakini hawatendei haki mashabiki zake kwa sababu afanyi kazi kwa ajili ya mashabiki zake. Anafanya kazi kwa ajili ya maisha yake au yeye binafsi tu. Street tunataka watu sahihi kwenye industry. Watu wanampenda sana wa Tanzania, yes, lakini hawatendei haki mashabiki zake, yes. Na wewe unachoongea unaitafuta ile haki kumaanisha kwamba wewe ni mmoja kati ya mashabiki zake. Mimi sio shabiki wake Gabo. Yaani yeye labda ndio shabiki yangu. Mimi sio shabiki wa Gabo, ila wa Tanzania walimpa tuzo. Tuzo zilitolewa kwa kupiga kura, it means watu walipiga kura wengi. Sawa? Maana walitumia pesa zao, matarajio yao uwaletee kazi nzuri zaidi ya ile waliopiga kura, si ndio? Isitosha kuna tuzo zinakuja mwaka huu. Atata filamu gani? Mwaka huu hajafanya filamu yoyote. Hivyo vipande vya kwenye mitandao hakuna kitu. Lakini Duma ana huba ambayo inaruka DSTV kila Jumanne na Jumatano saa 1:30. Na Nyota ambayo inaruka Azam TV Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30. Na project ambayo inakuja, na mchongo sio inafanya vizuri sokoni, na Chuntama inafanya vizuri sokoni. Yeye kae naye muulize na filamu gani toka mwaka jana mwezi wa 5 au 6 au 7, ana filamu gani ambayo imetoka? Ana kazi gani ambayo ipo kwenye TV online ambayo inaonekana yani? So hiyo mtu sahihi. Ana ta project moja alofanya kimataifa. Anasema dai project kimataifa. Nimefanya Siri Mtungi, nimefanya Nira Kenya, nimefanya Nyota naenda kufanya, nimefanya Huba na project zangu kubwa nyingi sana. Na kuna project kubwa nitakusahau kuambia, kuna project kubwa inakuja. Tunafanya Queen wa Bongo Flavor wa Bongo Movie Tanzania Irene Warrior, inaitwa Beikali. Kuna wasanii anaitwa Rado, kuna msanii anaitwa Pacho Mwamba, kuna msanii anaitwa Emedi, kuna msanii anaitwa wapo kibao kwenye hiyo project. Kuna siitwa nimeitwa mimi. It means mimi nipo unique man. Mzee mimi niko unique, nafanya kazi, najituma. Sio kibisho mbele. Nafanya kazi. Gabo virus kwenye industry. Gabo virus wewe nani? Mimi. Mimi antivirus. Naua virus. Shukrani sana kwa maoni yako, kwa kumkali na mjanja ambaye muda wote tumekuwa pamoja kwenye entertainment exclusive interview fupi. Eh bwana, kwaheri bwana. Tukutane katika vipindi vingine. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau Vodacom ndio wanayotupa nguvu, lakini support nyingine kubwa kabisa inatoka kwao Vunja Bei, unapatikana Sinza madukani pale Kituoni pamoja na Mbagala za KM Da Live ambao wananiwezesha kushine, wanamwezesha pia big director naye kushine. Huyu ni Amani Madebe, much respect kwake. Lakini za pili kwako, za tatu ni kwa Genesis Health Gym wanaopatikana pale Sayansi karibu na Bamaga pale Sheli. Ukifika pale mambo mazuri yote, unapiga mazoezi, kuna kupo na kila kitu. Tukutane katika vipindi vingine. Bye bye kwa sasa. Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red. Vodacom, power to you. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia Global TV online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.